naomba omba. Ukishamaliza akikupa hela yote, kuna hela nyingi imebaki mkononi. Unajifaa kudondoka kifaka. Unapata eh? Alafu kisha dondoka pale unajifaa kuzimia kabisa. Unaona? Alafu sisi sasa wenyewe ndio tunakuja kuingilia nyuma yako hapo. Ndio. Unapata eh? Au unasemaje mzee babu? Kuona akili sana. Mbinu zote ambazo zilimpaga huyo jamaa huyo uaga na faulu. Sasa leo usifanye maujinga yako uliofanya Kariakoo. Sasa ile kitu ambayo nilifanya Kariakoo sitairudia tena. Fanye kitu yani, leo nafanya kweli. Nakupa hii kwa sababu ya ujana. Lakini mkumbuke uko mnafanya kazi wewe. Sawa eh? Fanye kazi. Game over.